Yereze sasa. Hebu ni yereze. Sasa. Uko poa? Habari ya siku mingi. Yule ni nani hapa pale? Jayson ni jeje. Abia watu subscribe to my channel. Goodie. Subscribe to my channel. Channel. And subscribe to my YouTube channel. Goodie. Subscribe to Jayson YouTube channel. Na na kucha simu ya mama. Usikanyaga baba. Usikanyaga ata ukanyaga. Usikanyaga. Chako ni chuna. Unachuna mzee. Ngadia unachuna mzee. Bye. Say hello guys. Hello guys. Please subscribe to my YouTube channel. Yeah. I'll be a YouTuber. From the day I was born till the day I'll be very, very old. Say hi. Hi, guys. Siko kesha simu ya mama. Simu ya mama ayo. Siko kesha simu ya mama. Mepoeka. Say hi, Baba. Yeah. Say hi, guys. Yeah. Hi, guys. Hi. Hi, guys. Hello, Shosho. Hello, Shosho, Angu. Yes, Shosho. Shosh. Hello, Shosh. Hello, Shosh. Hello, Shosho. Naguka. Shosho. Shosho. Uko wapi Jayson ananikulisha simu kwa mdomo? Shosho, uko wapi? Uy, simu ya mama imetolea. Umetoanisha simu ya mama wewe. Angalia simu ya mama. Umevuja. Acha tutengeneze ya mama pate uki. Umeiharibu hapa uchapu. Acha tutengeneze asijue. Tuangalie kama inawaka. Na ameweka picha yake hapa. Akiwa amebeba wewe. Angalia. Picha ya mama. Meona picha ya mama. So guys, subscribe to my boy's YouTube channel. Yeah. This was my first channel I opened, I think, on